to this gentleman. Habari yako? Mzuri. Naitwa John. Niko hapa mimi ni mkaji wa mji wa Kitale. Ya, namuelewa, namjua, huwa namuona na namsikiliza. Kuwa ni mtu wa Mungu na tunataka kutumai ya kwamba ameletwa katika mji huu kwa ajili ya ukombozi. Maana wakati wote Mungu analeta mtu wake katika mji humleta kwa ajili ya ukombozi. Na tunataka kuamini na kutumai Kitale haida bakia ama kusalia jinsi ilivyo. Amina, amina, there you have it. Watu wa Kitale wako na matarajio makubwa ya kwamba vile mtumishi wa Mungu amefikisha miguu yake hapa, ya kwamba mji wa Kitale utabadilika na hautakuwa wa kawaida tena. Tuna marafiki zetu wengine hapa ambao wamekuja, wamekuja kwa sababu ya injili. Ndio. Benson, wewe ni mkaaji wa Kitale? Ndio. Na unamjua mtumishi wa Mungu? Ndio. Namshukuru sana. Anatutendea makubwa. Amen. Yes. Na unataka kumwambiaje? Namwambia Mungu aendelee kumbariki. Amina. Aendelee kuwa na nguvu. Amen. Asante. Amina, msalimia tu. Nakusalimia mtumishi wa Mungu. Endelea kutuombea sisi wa Kenya. Amen. Tukue na amani. Kura tupige kwa usalama. Haya. They have a message for the man of God, Apostle Dr. James Maina Ng'ang'a, that he continue praying for the peace of our country.